دوك زانغو اسلام افريكا مشاريكي نكاتي ناو ناو زنغومزا لغة سوهيلي دنيا نزيمة تبيتو يليو كو عنوان يا معنى يا كهامة بين يا زاما زلزو تنقلية نساسة مفهوم الهجرة بين الماضي والحاضر ناو تبيتو هي ني كتوكا وزارة وقف يا مصري نميمني بروفيسا ايما الاصر كتبو شالوغة ناو فسيري شوكي كوتش الازهر سيمو زاكي افريكا سفا زوت نجيما نزاكا منزمونغو نتكوفو مولا وفي أم بيوتا أنا يسيما كتا كتاب تشاكي كتكوفو إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم كيوانيني هم تم نصور متوما بس من زمونغو الكويشا نصور ولي بوم توا ولي كفورو نايني وبيلي كتيكا وويلي ولي بوكوا كتيكا بانغو ناي اكاموانبيا صاحبو ياكي اوسي هزونيكا hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi. Mwenyezi Mungu akamteremshia utulivu wake na akamuunga mkono kwa majeshi msiyoyaona, na akalifanya neno la waliokufuru kuwa chini na neno la Mwenyezi Mungu kuwa ndilo juu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu mwenye hikima. Ndugu zangu Waislamu, na ninashuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu biki yake asiye na mshirika wake, na ninashuhudia kuwa Bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na mjumbe wake. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, msalie mrehemu na umbariki yeye na jamaa zake na masahaba wake na kila mwenye kufuata mwongozo wake kwa wema mpaka siku ya malipo. Amma baad, maudhui yalipoongezeka dhidi ya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam huko Makka, mtume aliwaidhinisha masahaba wake watano tangu apewe utume wahamie Uhabeshi akisema, hakika katika ardhi ya Uhabeshi kuna mfalme asiye mdhulumu yeyote kwake, basi nendeni katika nchi yake mpaka Mwenyezi Mungu atakapokuleteni faraja na njia ya kutoka katika hali mliyo nayo. Baadhi ya masahaba wakatoka na kuelekea Uhabeshi mpaka wakafika katika ardhi ya nchi hiyo, na wakaishi katika makazi bora zaidi na wakiwa katika ujirani mwema, na wakawa na usalama wa dini yao, na wakamwabudu Mola wao mlezi mpaka wakafikiwa na habari ya kwamba kwa watu wa Makka mwingine katika Uislamu, wakaamua kurejea kwa mara nyingine nyumbani mwao, na walioikuta hali iko tofauti na yaliyoyasikia, na wakakumbana na maudhui kwa mara nyingine tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaidhinisha tena wahamie Uhabeshi kwa mara ya pili. Na katika wahamiaje wa Uhabeshi alikuwa bwana wetu Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu katika safu ya mbele. Makuraishi walipojua kwa wahamiaji wa hao wako katika amani, heshima na ulinzi pembezoni mwa mfalme mwadilifu, wakakata kuwarejesha kwa mara nyingine. Wakamtuma mjumbe wao kwa mfalme Najashi wa Uhabeshi, wakimtaka awasalimishe kwao. Akasema, hapana, kwa kweli ninaapa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, sitawasalimisha watu waliokimbilia katika nchi yangu na wakachagua kuwa pembezoni mwangu na pembezoni mwa wengine.
mpaka niwaite na niwasikilize. Kisha Jaafar ibn Abi Talib akasimama radhiallahu anhu ili ayarudi madai ya Makuraish na uzushi wao, akasema: ewe mfalme, sisi tulikuwa watu tunawaabudu masanamu na tunakula na maafu na tunahalisha yaliyo haramu na tunafanya machafu ya uzinzi na tunaukata udugu na tunawatendea ovu majirani zenu, na mwenye nguvu katika sisi anamdhulumu mnyonge. Tulikuwa hivyo mpaka Mwenyezi Mungu mtukufu akatuletea mtume miongoni mwetu, tunaijua nasaba yake, ukweli na uaminifu wake, utu wake, akatulingania kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu ili tumpekeeshe yeye na tuachane na vile tulivyokuwa tukiviabudu sisi na baba zetu kinyume na Mwenyezi Mungu mtukufu, kama vile mawe na masanamu. Na akatuamrisha tuwe wa kweli katika maneno yetu na kufikisha amana na kuunganisha undugu na kuwa na ujirani mwema na kujiepusha na yaliyoharamishwa na pia umwagaji damu. Na akatuzuia kufanya uzinzi, kusema uongo na kula mali ya yatima na kuwasingizia uzinifu mwanamke mwema. Na akatuamrisha tumuabudu Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake bila kumshirikisha na kitu chochote. Na akatuamrisha tusale, tutoe zaka na tufunge. Bwana wetu Jaafar radhiallahu anhu akazungumzia vitu vingi kuhusu Uislamu, kisha akasema: tukamwamini na tukamfuata kwa yale yaliyokuja nayo, tukamwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu, hatukumshirikisha na kitu chochote, na tukayaharamisha yale aliyotuharamishia, na tukayahalalishia yale aliyoyatuhalalishia, na watu wetu wakatufanyia uadui, wakatuazibu na wakatufitini ili tuiache dini yetu, waturejeshi katika kuyaabudu masanamu badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu, na tuhalilishi yale tuliyokuwa tunayahalilisha katika machafu. Na walipotutenza nguvu na wakatudhulumu na kutufanyia mazito, na wakatuwekea vizuizi baina yetu na dini yetu, tuliamua kutoka na kukimbilia katika nchi yako, na tukakuchagua wewe, tukawaacha wengine, na tukawa na utashi wa kuwa karibu yako, na tukawa na matumaini, ewe mfalme, kwamba hatutadhulumiwa kwako. Mfalme Najashi akasema: je, una chochote katika alivyokuja navyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu? Akamsomea mwanzo wa surat Maryam. Mfalme Najashi akalia mpaka ndevu zake zikaloana kwa machozi, na maaskofi wake pia na wakalia pale waliposikia kile walichosemwa kwa Qur'ani tukufu. Kisha mfalme Najashi akasema: hakika haya ninaapa kwa Mwenyezi Mungu kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyokuja nayo mfalme mtume Isa alayhi salam, nindene ninaapa sitakusalimisheni kwa ukamwe. Hakika mzingativo wa
kina katika hijra mbili kuelekea uhepeshi, uhepeshi atatambua vyema na kwamba kuhama kwa Waislamu wa mwanzo hakukuwa kutoka katika nchi ya ukafiri kuelekea katika nchi ya imani. Kwani asili ya jambo hile ni ulinzi wa nchi na kutoziacha nchini ya mikono ya mapeperu au maadui. Bali uhamiaji huwa kuelekea uhapeshi ulikuwa ni kutoka katika nchi ya hofu na kuelekea katika nchi ya amani, yani karibu na mfalme wa uhapeshi Najashi. Kwani mfalme Najashi kwa wakati huu hakuwa Muislamu, lakini alikuwa kiongozi mwadilifu anayewapa usalama watu wanaokuwa karibu yake kwa dini zao, mali zao na nafsi zao. Na kwa ajili hii anasemwa kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu huinusuru nchi yenye waadilifu hata kama ni ya kikafiri, na huyaacha nchi yenye dhuluma hata kama katika ya Kiislamu. Kwa hivyo mfalme anaweza kudumu pamoja na kuwa ni kafiri, lakini hawezi kudumu akiwa ni mwenye kudhulumu. Kwa upande wa nchi yenye kudhulumu haiwezi kudumu hata kama inaongozwa na kiongozi Muislamu. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amimpa imamu muadilifu na asi ya juu na cheo kikubwa siku ya kiyama kwa kuwa kwake miongoni mwa watu saba ambao Mwenyezi Mungu mtukufu atawafunika na kivuli cha arshi yake siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake. Kwa hivyo kwa uadilifu wake jamii yote inategemea, na kwa ufisadi wa kiongozi jamii yote inaharibika. Na pindi Mwenyezi Mungu mtukufu alipomwizinisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina Munawara, mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akiwa anaungwa mkono na Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwani uhamiaji huo ulikuwa mageuzi makubwa mazuri ya kulijenga dola la Uislamu na kulifikia lengo la kuishi pamoja na kuwa ndugu na kuleta umoja, ili mtume sallallahu alaihi wasallam afinikwe kuufikisha ujumbe wa Mola wake mlezi kwa walimwengu wote. Na kwa hayo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Na katika mwaka wa nane wa atangu kuhamia Madina, Mwenyezi Mungu mtukufu anamba ushindi mtume wake kwa kuifungua Makka, ushindi wa wazi, na watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu makundi kwa makundi. Na maana ya hijra inabadilika kutoka kwa maana yake finyo na kuelekea katika maana mbalimbali, ukaribisho mpaka usio na mipaka na ambao unakusanya pande zote za maisha. Baada ya ufunguzi wa Makka, hijra ya kutoka katika nchi kuelekea nchi nyingine ilifikia ukingoni baada ya kuwa uhamiaji ni takwa la wakati wa unyonge, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'at fatuhajiru fiha faulaika ma'wahum jahannama wasa'at masira. Hakika malaika watawaambia wale ambao wamewafisha na wamejizulumu nafsi zao, ilikuwa vipi? Watasema tulikuwa tunaonewa,
watawaambia kwani ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa na wasa wa kuhamia humo, basi hao makazi yao ni jahannamu, nao ni marejeo mabaya kabisa. Hukumu ya hijra au uhamiaji ilibadilika baada ya ufunguzi wa Makka kwa tamko lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hijra baada ya ufunguzi wa Makka, lakini kuna jihadi na nia. Na aliposilimu Safwan ibn Umay akamwambia huku akiwa katika maeneo ya juu ya Makka kwamba mtu ambaye hakuhama hana dini, akasema, sifiki nyumbani kwangu mpaka niende Madina. Na akaenda Madina na kumwambia bwana wetu Abbas ibn Abu Talib radhiallahu anhu, kisha akaelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasema, ni kipi kilichokuleta ewe Abu Wahb? Akasema, inasemekana kuwa hana dini asiyehama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema, ewe Abu Wahb, rejea nyumbani kwako Makka na kimbilieni katika dini yenu. Hakika hijra imemalizika, lakini jihadi na nia bado vipo. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, muislamu ni yule ambaye waislamu mwenzake wamesalimika na ulimi wake na mikono yake, na mhamiaji ni yule aliyehama yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Mtukufu. Ingawa uhamaji wa kieneo kutoka Makka kwenda Madina umemalizikia kwa ufunguzi wa Makka, maana zote nzuri za uhamiaji bado zinaendelea kwapo, nazo tunalazimika kuzitilia mkazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea misingi ya kwamba uhamaji wa kweli ni mageuzi mazuri kuelekea katika ubora zaidi na uzuri, kama vile mageuzi ya kutoka katika ukosefu wa ajira na uzembe kuelekea katika bidii, kazi na utendaji wa uhakika, na kutoka katika kujipanda uchoyo na kusumba ya kijahili kuelekea katika kuwapendelea wengine na kuelekea undugu wa kibinadamu ulio wa kweli, na kwa amani na kuamini uwepo wa mwingine na haki ya kibinadamu ya kujichagulia na uhuru wa kuabudu na mahusiano ya ujirani mwema, na kufanya kazi ya ujenzi wa mwanadamu kiimani, kielimu, kifikra, kimwenendo, kitabia, kiuchumi na kijamii, kwa ujenzi ulio salama na wenye misingi imara inayoijenga nchi ya kutengeneza starabu na inaelekea masilahi ya kiutu kwa wote, na kuulinda utukufu wa ubinadamu kama binadamu. Hakika maana sahihi ya hijra au uhamiaji inaelekea kwamba uhamiaji usiomalizika katika zama zote ni mabadiliko ya kutoka katika ujinga na kuelekea katika elimu, kutoka katika upotovu na kuelekea katika uongofu, na kutoka katika tabia chafu kuelekea katika tabia njema, na kutoka katika ufisadi na kuelekea katika ubora na ubora zaidi, kwa namna ambavyo inachangia ujenzi wa ustaarabu na ulimwengu. Kwa kuwa dini yetu ni dini ya ujenzi na uimarishaji wa ulimwengu wote, anasema Mwenyezi Mungu Mtukufu, huwa anshaakum min al-ardi wasta'amarukum fiha, yeye ndiye aliyekuumbeni katika ardhi na akakuwekeeni humo. Kwa hiyo umma wetu ni umma wa kazi na wala si umma wa uzembe. Huu ni umma wa kujenga, sio kupomoa au kuharibu. Ni umma wa usarabu, ni kamwe na kamwe kuchelewa
kimaendeleo hakujawahi kuwa moja ya alama za umma huu. Kwa hivyo ni juu ya kila Muislamu kuipenda dini yake na kujigamba kwayo na atende kwa ajili ya kuinyanyua dini yake na utukufu wa nchi yake mbali na kila aina ya ukengeukaji, upotoshaji na siasa kali, kama vile kuhamia kwenye makundi ya kigaidi kwa fikra upotovu ya kubingania jihadi ya uongo chini ya bendera za uongo, au kama vile uhamiaji kinyume cha sheria ambao hupelekea kuhangania au kuzalilishwa na kunyanyasika na ambao kumfanya mtu kwa mkosa kisheria na mwenye kupata madhambi kidini. Kwa kuwa heshima ya dini ya nchi ni kama vile ilivyo heshima ya nyumba, na kama ambavyo haijuzu kuingia nyumbani kwa mtu isipokuwa izini yake, vilevile haijuzu kuingia nchi yoyote isipokuwa kwa njia za kisheria zilizokubaliwa na nchi zote. Na pia kama ambavyo mtu hapendi mtu kupenya na kuingia katika nchi yake au aingie kinyume na njia za kisheria zinazotambulikia, basi na yeye pia analazimika asifanye hivyo kwa nchi nyingine. Ninasema kauli yangu hii na ninamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu anisamehe mimi na akusamehe nini. Ndugu zangu Waislamu, sifa zote ni zake Mwenyezi Mungu Mola wa Mlezi wa Mwalimwingu wote, na ninashuhudia na kukiri kuwa hakuna Mungu mwingine yoyote anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, hana mshirika wake. Na ninakiri na kushuhudia kuwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na mjumbe wake. Ewe Mola wetu, msalie mrehemu na umbariki yeye na jamaa zake na masahaba wake wote na kila atakayewafuata kwa wema hadi siku ya malipo. Ndugu zangu Waislamu, hatuachi kukumbuka katika mnasaba huu mzuri kwamba mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu ambao ni mwezi wa Muharram ni mmoja kati ya miezi mitakatifu na husuniwa kufungwa zaidi ndani yake. Kwa ujumla, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sala iliyo bora baada ya sala za farazi ni sala inayosaliwa usiku wa manane, na saumu iliyo bora baada ya ile ya mwezi wa Ramadhani ni ile ya mwezi wa Mwenyezi Mungu wa Muharram na siku ya Ashura kwa sifa maalum. Kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, funga siku ya Ashura huwa ninatarajia kwa Mwenyezi Mungu anisamehe mwaka wa kabla yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Madina aliwakuta Mayahudi wakiifunga siku ya Ashura, na akasema, ni siku gani hii? Wakasema, hii ni siku ya nzuri, hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu aliwaokoa wana wa Israeli kutokana na adui yao, na Musa akaifunga. Mtume akasema, basi mimi nina haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Kisha akaifunga na akaamrisha ifungwe. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofunga siku ya Ashura na akaamrisha ifungwe, wakasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika mambo yalivyo, hii ni siku inayotukuzwa na Mayahudi na manusura. Akasema sallallahu alaihi wasallam, bindi utakapowadia mwaka ujao kwa utashi wake Mwenyezi Mungu
tutaifunga siku ya tisa. Kwa maana ya siku ya tisa na ya kumi. Kwa hivyo, basi katika sunna ni kufunga siku ya kumi na ya Mwenyezi Mungu, ya mwezi wa Muharram. Na ukamilifu wake na utimilifu wake ni kufunga tarehe tisa na kumi za mwezi wa Muharram. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atuwafikishe kwa yale aya bendi yayo na kuyarizia, na aujalie mwaka mpya wa hijra uwe mwaka wa kheri na baraka na nusura na ushindi kwa nchi yetu Misri, na nchi ya Mwenyezi Mungu, na nchi yote ya Waislamu, na pia kwa nchi zote za Waislamu. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin.